Ndugu yangu, rafiki, kumbe mtu ni kile kitu au zile taarifa au ufahamu alionao ndio mtu mwenyewe. Mtu wewe, mtu mimi ni ufahamu ambao nimeubeba, ambao ninao ndani, au ni taarifa zile ninazokuwa ninazisikiliza mara kwa mara ndo zinanijenga, zinanitengeneza kuwa mtu fulani mzuri au mtu fulani wa hovyo, kuwa mtu fulani wa maana au mtu fulani nisiye wa maana. Ni jawabu au ni matokeo, ni hatima ya zile taarifa ninazokuwa ninazisikiliza mara kwa mara. Sehemu yoyote ninapozisikiliza ndo zinanishape, zinanitengeneza mimi niwe nani. Kwa hiyo mtu ni kile kitu anachokuwa amesikiliza au fahamu alionao ndani yake. Naam, shalom watu wa Mungu. Leo tutafakari pamoja hapa ili tafakari ya kwamba mtu ni kile kitu au taarifa zile ambazo anakuwa nazo katika ufahamu wake. Ndio maana kuna mtu mmoja anasema kwamba ukichafua, yani taarifa ni kama hali ya hewa. Anasema kwamba taarifa ni kama hali ya hewa. Unapochafua au unapotengeneza habari mbaya zikasambaa na zikaingia katika fahamu za watu, au watu unakuwa umewaharibu ufahamu wao. Ndio maana akasema kwamba taarifa ni kama hali ya hewa. Kwa hiyo hali ya hewa ikichafuka, ni rahisi sana watu kuugua na kufa kwa magonjwa kutokana na yale madhara, au kupata madhara kutokana na ile hali ya hewa watakayokuwa wanaivuta ndani ya mwili yao. Kwa hiyo mtu ni taarifa zile alizonazo, zinamshape kuwa nani, zinataka afike wapi, awe na ufahamu wa aina gani. Ndio maana mwovu au shetani amewekeza nguvu kwenye taarifa tunazokuwa tunazisikiliza kwenye vyombo vya habari, televisheni, simu, redio. Vile vitu au taarifa zile tunazokuwa tunasikiliza mara kwa mara ndo zinatushape, zinatujenga, zinatufanya sisi tuwe wakina nani. Mtu ukiwa unamsikiliza muda mfupi, ukimsikiliza au akiongea sehemu muda mfupi tu, within a few minutes tunakuwa umeshajua huyu ni nani, anawaza nini. Basi tuanze na somo hili katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 45. Unasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Mtu katika hazina yake husema au hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kile kitu, yale unayoyawaza, zile taarifa unazozisikiliza mara kwa mara zinakujenga, zinakufanya wewe uwe nani. Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza taarifa za kuharibu ufahamu wako, za kuharibu uelewa wako, basi au za kuharibu moyo wako, basi wewe mawazo yako yatakuwa yanawaza hizo, na kitakachokuwa kinakutoka ndicho kinaashiria au kina define au kinafafanua kile ulichokibeba ndani yako. Ndio maana Biblia ikasema, linda sana moyo wako kuliko chote ulindacho, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda sana ufahamu, kwa sababu moyo, nilishasema moyo ni sehemu ambayo inajengwa au inashepiwa au inaathiriwa na maneno unayokuwa unayasikiliza mara kwa mara. Ndio maana mwovu amewekeza sana kwenye taarifa za habari, redio, television. Unapokuwa unasikiliza, wameweka matangazo sana. Utasikia matangazo ya vinywaji, matangazo ya urembo, matangazo ya vitu sana vinavyoharibu jamii, kama matangazo ya kamari. Sana wamewekeza huko nguvu, ili vijana, ili wote wanaosikiliza au wanaotazama zile taarifa waweze kujengwa katika ufahamu huo, wasikae muda mrefu kutumia akili, kwa sababu akili ndio inaweza ikakaa. Mtu ana akili lakini ana sehemu ya hisia. Akili ni kitendo cha kuangalia, kupima kitu, ukaangalia impact ni zipi, ukaangalia hasara ni zipi, na ukaja kufanya majawabu au maamuzi sahihi kutokana na kitu ulivyokipima. Lakini ukitumia hisia, unaweza ukaingia kichwa ukaumia. Ndio maana yale matangazo ya pombe nzuri, vinywaji, wadada wale wanaosema wanabadilisha miili yao, hawakuanza kubadilisha tu au kuanza kuweka nywele za bandia kichwani, au kuanza kuweka kucha, au kuanza kuweka kope za bandia, au kuanza kujipaka mikorogo hii. Waliangalia
waliona, walifahamishwa kwa kuona au kwa kusikia, walibadilika na kuwa hivyo. Kwa hiyo mtu ni kile kitu anachokuwa anakisikia mara kwa mara. Mtu ni kile zile taarifa anazokuwa anazisikiliza mara kwa mara. Kama unasikia habari mbaya, kama unasikia habari za kubeti kwamba ukiweka 1000 za kamari, ukiweka 1000 unapata milioni 1, lazima zitakuwa zimekujaa hizo na wewe utaingia huko. Kwa hiyo mtu ni habari anazokuwa amezisikiliza. Ndio maana hapa anasema katika Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mwovu Ibilisi amewekeza sana kwenye taarifa. Jitenge sana. Mtoto wako usipende hao anaangalia katuni hizi, au anaangalia television muda mrefu, zinakuwa zinamshape, zinajenga ufahamu wake. Asiwe anafikiri zaidi juu ya maisha yake. Atumie muda mwingi katika kuangalia tamthilia, kuangalia season, kuangalia movie, kuangalia mpira. Hivyo vyote vinakuwa vinakuwekea taarifa fulani. Hizo ni hila za mwovu, anapitia huko, anataka kujenge ufahamu wako. Tusifikiri wanadamu sisi ni akina nani, tulikosea wapi, kwa nini tuko hivi. Anataka wakati mwingi au muda mwingi tuutumie kule, tushinde kufikiri mambo ya msingi ya maisha yetu na hatima zetu za hapa duniani. Tumekuja kufanya nini? Hatujaja kuzurura tu kula oksijeni na kuondoka. Kuna jambo ambalo Mungu alituma tulifanye. Kwa hiyo hilo jambo sasa, ili usilifanikishe, mwovu lazima amewekeza nguvu sana katika kile kitu unachokitazama na kukisikiliza na kukifanya. Kwa hiyo mtu ni ufahamu wake alionao. Jitahidi sana kuwa unasikiliza taarifa njema, taarifa za kujenga ufahamu wako, kujenga akili yako, kujenga moyo wako, kwa sababu moyo ni kitovu cha hisia, mawazo, lakini pia maamuzi na imani. Vyote vinajengwa na yale maneno unayokuwa unasikiliza na kuyatazama mara kwa mara. Basi nikushukuru sana kwa kunisikiliza na kunitazama. Niishie hapo leo. Hii ni Wakili wa Siri za Mungu. Mimi ni Faraja Novat. Neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi nyote. Amen.